Hapa hivi ni Nairobi National Archives. Nimeweza kupatana na msanii mmoja ambaye ako street. Sijui ni msanii ama ni nani atatuambia kwa sababu nimemuona na placard akattract attention yetu sisi kama wanahabari. So the guy ameandika hapa placard inasema hivi: Honorable Millicent Omanga, Millicent Omanga. Ameweka alama ya mshangao. Anasema my crush, my crush, my perfect match. Wewe ndo password ya roho yangu. Na mistari imeweza kuflow hapa, anasema sina do lakini inaweza ku maintain. Amesema ulizia sifa zangu. Na hajasema tu ulizia sifa, amesema hakuna foreman wa mjengo hanijui Nairobi. I'll be waiting for you, I'll be waiting for you at the doorstep of the next Senate meeting. Contact me on 07 38 48 45 46, ndio namba yake. Anajiita Makelicho and Omanga for life. So wewe kama msanii, ningependa nikuulize kidogo, uliamua namna gani ama nini hasa inakusukuma uweze kutafuta Millicent Omanga mpaka kwa street hapa Nairobi? Na kwanza kabisa umetoka wapi? Nimetoka Western. Umetoka Western? Yeah. So umekuja Nairobi kutafuta nani? Nimekuja kutafuta Millicent Omanga venye unaona hapa hivi. Ani Millicent Omanga ananimaliza. Nimeka huko kwa kijiji lakini siwezi, siwezi, siwezi. Unaona? Siwezi kabisa. So Millicent Omanga ndo anakutesa, anafanya unakuja Nairobi mpaka una Huyo nikimupata ndamumendeni ashangae. Walai. Naona umesema hapo ati sijui Nairobi, sifa zako tulizie, sijui mafoma wa mjengo, kumaanisha umepiga mjengo huku Nairobi sana. Huku Nairobi nimepiga mjengo. Na kazi yote naweza. Ile ingine na ile ya mjengo. Ati ile ingine? Na mjengo yote. Sasa ile ingine ni ile ya bedroom ama? Iyo, iyo, iyo. Asante. Oh, nimekata. So, Millicent Omanga, wherever you are, please, hii kufikia tafadhali penye huko. Kwa maana huyu jamaa anakutafuta sana. Namba yake ya simu ameweza kuweka hapo, na wacha ikufikie. And I know mheshimiwa as yeah, tuta atashukuru sana. Atashukuru kwa hii. Mwambie roho yangu inampenda. Roho yako inampenda. Yeye ndio kirashi wangu wa milele, wa maisha yani, dunia mzima. Oh, nimekata. So, Millicent Omanga, wherever you are, please, hii kufikie tafadhali penye huko. Kwa maana huyu jamaa anakutafuta sana. Namba yake ya simu ameweza kuweka hapo, na wacha ikufikie. And I know mheshimiwa as yeah, tuta atashukuru sana. Atashukuru kwa hii. Mwambie roho yangu inampenda. Roho yako inampenda. Yeye ndio kirashi wangu wa milele, wa maisha yani, dunia mzima. Wewe tuseme sasa hivi mpaka ufike hivi haujapatana na msichana mwingine akakutesa kama ule mheshimiwa. Siwezi nikachiti Millicent Omanga. Uko sure? Ai, siwezi, siwezi. Unless yani cheat, lakini mimi siwezi. Na naona kidogo ujaunga, ujaenda gym, sasa utawezana na hiyo mali? Ah, si unajua leri ni ndogo lakini. Gari moshi upita. Ni kubwa. Asante sana. Sasa wewe wacha sisi tumalizie, lakini Millicent Omanga hii barua lazima imfikie. Na ataweza kuipokea na itakuwa mzuri sana. So maombi yako wacha tushughulikie sisi kama wanahabari, tunaenda kwako ni then utapata majibu. Tutajaribu tuhakikisha namba yako ndio hii umetuachia, tutaweza kumpatia mheshimiwa na itakuwa sawa. Mwambie nisipomuona nakufa. Asante. Nakufa, nakufa, nisipomuona nakufa. Yeye ndio crush wangu. Sijai katia mtu mwingine kando na Millicent Omanga peke yake. Sawa, so sahii tuseme atokee huko from nowhere na simame hapa, unaweza mwambia neno gani? Wacha tu atokee ndio utaona. Lakini imagine, just think about this, what if atokee hapa sahii? Sijui naweza fendi ama naweza fanya nini. Oh, sawa. Nampenda sana, nampenda sana. Nendi amekuwa crush wangu miaka yote. Nimekuwa namwangalia akitwaka pale kwa TV, wapi, ai, nakufa. Nakufa jamani. Asante. So tumeambia Millicent Omanga, tafadhali wherever you are, kuna Makelicho hapa hivi anakutafuta sana. Namba yake ameweza kuweka hapa hivi. Tafadhali mtu yote ambaye atapatana na hii video mahali, please fikishia mheshimiwa huu jumbe ambao huyu jamaa anamtafuta sana. Umesema uko na miaka ngapi? Ama miaka haijalishi? Miaka haijalishi. Miaka ni namba. Miaka ni namba. Upendo ndio mbele. Upendo ndio mbele. Sasa tunahesabu percentage ya upendo. Atuhesabu percentage miaka. Atuhesabu miaka. Asante. Kweli naona uko na roho kabisa ya kuona mheshimiwa. Hiro nilimpatia kitambo, ni yaonekani. Ni yaonekani. Kwa maana leo nimekuja kumtafuta. Ati sijui nini unasemaje kuhusu
Ati ni ubavu wako ama namna gani? Yaani nikilala nasikia Millicent Omanga ananifinya huko kando. Asante sana mtazamaji wetu. Tuta